dhidi ya makanisa nchini Kenya. Wakizungumza wakati wa sherehe ya kumweka rasmi mchungaji wa kanisa la tawi la AIC eneo la Kabartagen, viongozi hao wa kidini wamesisitiza umuhimu wa umoja na heshima ya pande zote kati ya viongozi wa makanisa, waumini na viongozi wa umma. Hii inafuatia kauli ya maaskofu wa kanisa Katoliki kupinga matumizi ya mikutano ya makanisa na harambee kama majukwaa ya siasa. Viongozi wote wanatakikana wajue jukumu yao ni kuleta service kwa raia na kusikiza raia vile wanasema. But I want to ask Kenyans across the board, kwamba let us not demonize everything that comes. Ama kila kitu ni mbaya, kila kitu ni mbaya. Saa zingine ni lazima tuweze kuwapa viongozi wetu nafasi ya kuliongoza taifa, tuweze kumpa rais wetu nafasi ya kuliongoza taifa letu la Kenya. Hasa kwa mambo ambayo tuliona wiki ambayo umepita, kwamba kulitokea shida katika mojawapo ya makanisa katika nchi yetu. Kwanza tukiomba mambo ya kupeana, ni kwamba it is biblical point of view that we give. Ni lazima tuweze kutoa. All the leaders and even the priests, let us not demonize everything. Juzi tumepata habari mingi ya kwamba kuna viongozi wengine wa kanisa ambao hawaelewi matoleo ambao viongozi wetu wanatupa tukiwa kanisa. Tunahimiza ya kwamba kila kiongozi ambaye tulichagua akicha kanisa na zawadi yoyote, sisi tukiwa kanisa tunampokea. Tuangazie taarifa nyingine. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP nchini inasema kuwa ukosefu wa hamasa kwa jamii katika kuripoti kesi